This is your boy Ring Rapper Tateranga. Mbebaza nyo kulaba omuziki ku ABS mbebali nyo kuwagira. Mbebali nyo kutuning on kulaba MC Growner. Mbebali yedai mbebali kusupporting a music industry in Uganda. Na ya okuze. One love. Okuze. Mchalikalika baby kemanyi kinatandika na ku. Aungo jampola mpolo ukula. Bitambula kutia general mundongo yo. Nga Ring Rapper. Njagamba zipana wate bitambula bubi. With God. Kupandaba. Okusinzi di yundi. Bitambula bulunji. Wali wa mkuru Peter, not the no cut side. Peter, mwamukubira dada Peter. No. Mukula gana naye. Yes, we still talk. Do you know who's even? Yeah. Ibra bwembo msajyo yomse. Better naye, cause Peter is good. Eh? Peter is a good guy. Nacha yinzo gatako boli ampola ampola. Nimbanga much pushing ekintu ky'omwana ono. I love the way bozokula. Ndite watu ula gamba kati music kamukakanye ozo pushinga. Any problem ndoza the whole team management. Yeah. Ukulaba nti chakwa dobu dobu ulaba nti music kumpushinga. Obude munu wengkulaba you've grown up. Ba chakwa lianga mustake zinezawa na abana basiga deva fresh kid iwa niyabu. Bola ba right now ochaja mbana abana obola vya dala gori wa guru kubo. Oba chakwa lianga range ya abana abato. Nja gamba. I'm not in that league. Njagamba by the those kids of Balaba. Bona bali talented chichisoka. Okay. Na yeye atebo batondo. Talk comparing nganyo. Talk comparing nganyo by then. Natugamba kati. Ring rappers ze. Yes mupiaze ko aze on board. Nga tukomparing ngane fresh kid. Right now omuntu comparing ngana abana abo. Do you feel it? Oli anga dalo oli worth it to be there. Oba good waguru wabo. I will say no. Because in Nensongan, by those kids, atebo batonyo kunze, so ina uchiraba. At the same time, nange siri mkuru nyo atinga wajaba imbi ya bachi. So njagama, ndi ateli jiendimu, njirumu nze ka. Olimuwe ka, murigeyo. Njagama, yes. Bale abana vyadala batonyo kunze. Bato. Atena anga, at the same time, siri mkuru nga ba imbi ya bachi. Bayaba kuru. So goli yao, oliwe ka. Yao, nile ka. Olimulevo yao. Okay. Kale, tukada kumizikuwa basically, utandise na videos mekema vegao, utandise oti yao kuimba, wajana video jia soke la dala. Kalambo. Kalambo. Yeah. First video. Wango chali ne Peter wango liwa kuembo. Na ine Peter nengo hile tukula ne Ibra. Oh, same time. Of course, okola Kalambo na ine Peter. Yeah. The audio, tuwaji pushing, ange chali audio. Then video, mala kusuchinga wa Ibra. Wede ne video tuwaji kulanga ndine Peter. Nenga Ibra wali. Yes. Oh, okay. Then, tuda kuvideo chodo vanymanwe. Mada, oluyimba lyo lwalimu mu China. Oh mada, yes. Then tuzako. Tuzako abatuze. Abatuze. Yeah. Ngolesa video ya Levixone ndi wakoze naye. Tune nyimba mekawe zili mabega. Videos mekezi zili mabega. Mabega. Apart from available, you have tuna talanta. Talanta, yes. Tuna odo oluyimba Don Shayani. I think there is a project about the sparrows sing. Okay, it's a video. Yeah, zona video. Videos. Yeah. Ngongo but was pushing a video zeza teza zali bele nunchi Zinyiba siza fi Yeah Betuwa zikola nabo Okay Yes So to pushing nabo chide uchibarekira Siku chibarekira Awula njia gamba nti Wokusinzira Nchinemari jimichi angibani plani zayo Kuro ulibene tulu pushing Awula njia gamba nti Jesu watu tuse kwa extendi mwe Mkola chi Kulumanya Okay Yes So mpushing mkola kaka mwe nga mwe Yeah we push our part Okay. Unaweza ngani tuinza kula kulabu na mtu nolele kawulezi. Of course o pushing. O pushinga. Yes. Abamu tupete kaya demanya. Akule kera no pushinga weka no toba na choo. Wachisegela. So you've done some good music. A couple of music. Tuja project nene. Pozo chari kwa uchari na mungona. Yes. Yosumira. Naliko ne ati ni mavegao. I'd go in there to visit. Miyajakua no then together na studio. And tuwa ya muko. This is very short. Tuwa likuwa na ye. Na kubida project heje mwakula ne Shenpo. Yalu producing or imboro. That project with your collaboration po the collaboration as in kai fije twa voice singira ma voice wa atin yes okay then to syndicate we intrebi ni babimani Washington po management here how do you come to connect nation po then to jao esimeli kuyambie ko kuwa million nga 10 I'm told ziba kuwa mu meeting jemwaina newe mtu so budde buno kulimbo tulogere ko mutandika mucho connectinga in case someone didn't know about that Kwanda ganeshion po chatanikira ku cover kinakola akala iglu ya kabai wenakola cover soka tuwe mukatuno nyo katuno nyo katuwe muko aliko boss them but they on the got a goodie goodie wanting me if you tell them that you got the woody woody front way back way that he came on a bishubi bad in them one give me the jam you have to nebo bobi imba bobi imba bigambe mtegera obaja so kuraminga ruimba siku luku raminga njagama bobi imba njagama no yo guy Are you professional? You're going to be really difficult. So, okay.
nebo oyimbo bitegera anti yabada tegeza kino ebimu okuraminga luyimba oluyimba ebimu biri difficult so kugamba okay. Nebo oyimbo bitegera anti yabada tegeza kino ebimu okuraminga luyimba oluyimba nalukwata ne lintizayo ne ndikwata kati gwe idea jet anti kati kanchu kankole challenge eno jitekeyo idea yampewa management yangi. Ibra, we are testing something. By the time I develop a bong, I book a man to record. Oba just mwakola because it's in chamu. Yes, of course. Kwato inza kwera ngo so yanchi onipa jia kubalaba. Toso achi subira mwini chijia kubao. Chia inu mo freestyle ngo wala freestyle. No kola because it's in chamu. Chova la kari simple sa ina msati. Netu kola account. After all, wa mantu. Wa sharing anyo mnai. Oh, nekamu tuka kedi jari. So ajabo, where is a feed? But so kwa tusindikia email. Email. Bowe njini? Yeah. Atlantic Records ya jitu sindikia. Management. Okay, on which platform? Baweleza ani? Baweleza ku hot stepper. Okay. Ku email yanti ili kugundi zangi. Ku baweleza. Oh. Kati nga baga amba, tuwalai video yu, thank you for the good work. Tuwasi menu, you'd like to work with you, kukunge kukula chukui amba. Supporting amba. Yes. After all, tuwasi kwa nafelo za gachifere. Yomalo za bagai, bali mubagida. Okay. With communication, manager, umanyo aina management nene, aina manager zwanzi. Oh. Kashke basically, right to gani manager kwa ita manager Steve. Steve, main manager. Eh? Main manager. Oba yomuko managers. Yeah, ba. Okay. Aliku management, nefi basically, but right to gani nyona hii. So, yene tuda, neba tuwa, neba mpo mkisa. Yaba email inga ya njini gayo. Yeah, they, okay. Yeah, that's. Neba mpo mkisa, okugenda project nation po. Jemula bewe, patiza. Yeah. Na hee, oli imbo ujika, yivalu owninga. Duawe, rest is awe. Yes, duawe. Mutu za meeting kusumere mabegao, someone brought me some tips here. Neba kuwa yoke milioni. Zari kumi, sumere. Yes. Ngesumio kusupportinga. Project mutu usewa, kuwanga maino gendo kushutinga video, mtuwa South Africa, ne Canada. Ne Jamaica, kushutinga video. Mutu usewa na uluimbolo. Kwa zeze mutu zitandika, neziko mamukuba hao. Mutu usewa na Sean Paul. Uluimbala wa Sean Paul, that's not chaduliko. Nenja gamba, renso nganti yivagi na do financing. Mbo, biona biyabu. Video biona biyabu. Biona. Okay. So katinge, jibani nchivagi na financing. So ato kubasa kupressure. Nae, tukinda this and this. Okay. Tutambulia kupesi yabu. Yabu. China gukanga utuagala chiguke. China gukanga muli kupressure yabu. Temumba teka kupressure. Anja gamba, chidi ya kukukamu. Kama kubaya wabasa za wabasa. Banga vili kusaidia. Bagina kwa financing wa lisibulich. Meaning, you're going to travel. Of course. Kukugenda yona. Wulichimu. Biona yona ni tiketi zo nezo gende yona. Kwa nesente zetu wako yeso voicing wa wanobe mbili bivazi tusindika. Bivazi tusindika. Okay. Otambu deko kama wanga, I'll say you're going to Canada. Canada. How did you get that chance to go to Canada? Canada, ugende Canada, even before COVID. Those guys had contacted us before. Okay. Festival yo Canada. Yeah. Na ye, COVID now go. Mwage nanga timu, the whole team, you and Ibra Wembo ne timu yona. Yeah, nageni Ibra Wembo. Okay. Yeah. Bye bye to contacting yo before. Na yenga COVID ya jamu wakusa 2020. Kani ngatuge na mjuni wao. Maybe tusala. Maybe tusala. Eyo ne banga. Of course, tuwabandega show. Tulinda. Na ye chinu nje chiru wo. Tebabi ila vila. Still wachiri kuna. Baba juki za delu vanyuma. Yes. Ne mugenda. Ne tugenda. Okay. How was it? That experience of kutambula kono gende wero kuyimba. Kumiaka jemi to kubanga sichangu. Most time. For real, eh? Nani very excited by the way. Kona hindo uzo. Nani manika chiko genzo. Genda uzo vuta. Do hizo kubuli veyo. Na hizi za bula. Okupasirik. Sara. Mwanga wana boksabe Uganda. Okay. Na ye. Nesu wakugambe. Bitu bide amazing. Nyo. Engeja wakura mwe bintu ya iba guys. Ya njauro nyo. Ya njauro. Kwa sungati they are very organized. Ate. Tibalu mambigambo biyawe. Okay. Chiawa gambe this and this. Tuna tulo kumaliriza ulingrapo zemu kuleti. Yo ulingrapo kakodi ochi, I'm your fan Mulod from Lumpewe. Which class are you in now? Ulimu class chi? Sijake na nyobi, ndoza one more. Unakame tino big up to ringrapo, okay? Big up to ringrapo mwana. I like your music, I'm Lubai. Drop me, abatuze by him, okay? Tugerebi kami simbayo, then unakame tino. My brother, are you brother to fix for my car? I don't know. Never musanga mubuze wana ye Muganda. Simanya, I don't know about that.
Kale, tudemu elimu class chi, tumalirize. Elimu senior four. Ya, elimu kati. Yes. Ojigena chukole uchua ula bati, ugena mubi uzo. Ndo tuwengide bibuzo, ugena chukole uchua musical. In case business zenga ya amani, mutaimu ya bibuzo, ugena kutravelinga. Ugena chukole uchua. Aga walai, niokole bibuzo, that is it. Ochikole ni naona. Ojigena kukola business, haino firu maka mulamba, ngu ino kudamu mpia. Ukudamu hati usumi. Alisogo mwezo gumu. Ulu ya gala maliriza kati. Alisogo mwezo gumu kwe bibuzo, asinga, na alikola, na ala bibida. Atio, eje, bakasi tebakutawanya, ngamaliriza. Tebakutawanya bachala. Kumiaka jemito.